Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Ninawasalimuni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa majina ninaitwa Laura Wilbard Ringia, askofu na mwanjilishi wa huduma ya mizeituni miwili Pentecostal Assemblies. Kanisa liko Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Rombo, tarafa ya Mashati. Ninao ujumbe kwa ajili ya kanisa la Mungu duniani, ujumbe kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Tunaenda kabla ya ujumbe, ninalo agizo ambalo ni mwongozo wa kutuweka katika mstari sawasawa na kile tunachokiendea. Ninao mwongozo wa kutuweka sawa kama vile askari wanapokwenda vitani, wanasimama katika parade. Ile parade ni kuwaweka vizuri kwa ajili ya ushindi wanaotegemea kuupata. Kwa hiyo neno naloenda kulisema ni agizo la kutuweka kama askari katika parade ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Lakini kabla sijasema hilo, nataka kwanza watu na dunia iweze kuelewa kwamba kanisa la Mungu ni nani. Kanisa la Mungu ni akina nani? Kanisa la Mungu ni wale waliokolewa kwa damu ya Yesu, wakatakaswa kwa damu ya Yesu, wakazaliwa mara ya pili kwa uweza utokao juu kwa Roho Mtakatifu, wakafanyika kuwa wana wa Mungu. Wale ndio wanaitwa kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu kichwa chake ni Kristo mwenyewe. Kanisa la Mungu, Kristo Yesu ndio kichwa, na wale wanaomwamini ambao wameokolewa naye wanaitwa ni wana wa Mungu pamoja na Kristo. Kanisa la Kristo maana yake yeye Kristo mwenyewe ni kichwa cha kanisa, na walio wanaomwamini ni viungo vya mwili wa Kristo. Kwa hiyo naposema na ujumbe kwa ajili ya kanisa la Mungu, ninamaanisha ujumbe huo ni kwa ajili ya wale walio katika Kristo Yesu kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli maalum ambazo Mungu ameziweka kwayo. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa ninatoa ujumbe kwanza wa kutuweka vizuri katika paredi kwa ajili ya mambo makuu ya kwenda tunayoyaendea. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ujumbe uko katika Amos nabii sura ya 3 inasema hivi: je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana? Je, simba atalia mwituni asipokuwa na mawindo? Je, ndege ataanguka mtegoni juu ya nje asipotegewa tanzi? Je, tarumbeta italia mjini watu wasiogope? Je, mji utapatikana na hali mbaya asiyoileta Bwana? Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Simba amekwisha kunguruma, nani asiogopa? Bwana amenena, nani awezaye neno ila kutabiri? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Huo ni ujumbe wa kwanza. Naona ujumbe wa pili kutoka kwa Bwana Yesu ambaye ni jemedari. Tunaposema kanisa la Mungu, maana yake jemedari, Yesu Kristo ni kichwa na Yesu Kristo ni jemedari. Na walio katika Kristo Yesu ni wana wa Mungu na ni askari pamoja na Kristo. Na ndio maana ya maagizo haya. Hilo ni agizo la kwanza la Amos nabii sura ya 3. Tunaenda agizo la pili. Agizo la pili liko katika Wakorintho wa pili sura ile ya 6. Inasema hivi: Yesu Kristo anatuambia sisi tulio ndani yake, sisi tulio mwili wa Kristo, sisi tulio kanisa la Mungu, anasema hivi: tusifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Tusifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana mapatano gani kati ya haki na giza, kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani
kati ya hekalu la Mungu na Beliari? Tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa sababu, sisi tulio mwamini Kristo, na ambao tuko ndani yake Kristo Yesu, tu hekalu la Mungu aliye hai, kama vile Mungu alivyosema, atakaa ndani yetu na katikati yetu atatembea. Naye atakuwa Mungu kwetu, nasi tutakuwa watu wake. Kwa hiyo, Yesu Kristo anatuambia, sisi kanisa lake anasema, kwa hiyo, tokeni katikati yao, mkatengwe nao, msiguse kitu chochote kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nami nitakuwa baba yenu, nanyi mtakuwa watoto wangu, wa kiume kwa wa kike. Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu. Hilo ni agizo la kutuweka sawa katika paredi kwa ajili ya vita iliyoko mbele yetu. Kwa ajili ya mambo makubwa ambayo lazima yatengenezwe. Kwa ajili ya kuondoa uasi ambao umekithiri kwa muda wa miaka mingi. Kwa ajili ya uovu ambao umeitawala dunia. Hata unawapeleka watu jehanamu ya moto kama vile maji yanavyotoka mlimani kwenda baharini. Uovu huo umekuwa ukiwapeleka watu katika jehanamu ya moto. Na Bwana Yesu anaingilia kati. Bwana Yesu ndiye medali wa vita. Vita si yetu, vita ni vya Bwana. Vita si yetu, vita ni vya Bwana. Vita si yetu, vita ni vya Bwana. Bwana Yesu Kristo mwenyewe ndiye medali wa vita hii. Na nataka dunia isikie na kila chenye kusikia na kisikie kwamba vita yetu si vya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nataka nirudie hilo. Vita yetu si vya damu na nyama, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, juu ya mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, ndio maana tumepewa agizo la namna ya kukaa katika pare. Na sasa vita imeshatangazwa. Sasa neno uasi mkuu uko katika Isaya nabii sura ya 28 na mstari wa 14 na kuendelea. Uasi mkuu uko katika Isaya nabii sura ya 28 na mstari wa 14 na kuendelea. Unasema huo ufalme mwovu unaotawala watu. Huo ufalme wenye dharau unaotawala watu. Hapa unapeleka watu jehanamu ya moto kwa uongo na kwa uchawi wao. Iko katika Isaya nabii sura ya 28 na mstari wa 14. Nasema basi silisikilize neno la Bwana, enyi watu wenye dharau na watawala watu wangu katika Israeli. Kwa sababu wamesema mioyoni mwao kwamba tumefanya agano na mauti. Hao watu wenye dharau, sasa ufalme mwao wenye dharau unasema tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu. Unasema tumejificha katika maneno ya uongo. Tumefanya maneno ya uongo kwa kimbilio letu. Yanaambiana kwamba eti na kwa sababu hiyo furiko halitapita juu yao. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ambaye ndiye jemedari wa vita hii, anasema kwa sababu watu hawa waovu wenye dharau wamesema eti wamefanya agano na mauti, na kwamba eti wamejificha na wamepatana na kuzimu, na kwamba eti furiko litakapopita halitapita juu yao, eti kwa sababu wamejificha na maneno ya uongo, na kwa sababu wamejificha katika maneno yasiyo kweli, anasema furiko linaenda kupita juu yao. Yesu Kristo anasema furiko linaenda kupita juu yao. Furiko linaenda kupita juu yao. Furiko linaenda kupita juu yao. Linaenda kuwapomoa na kuharibu na kuangamiza ili kuwatoa mateka walio ndani yake. Furiko linaenda kupita juu ya ufalme huo mwovu. Linaenda kuwapomoa na kuharibu na kuangamiza ili kutoa mateka walio ndani yake. Furiko. Anasema litapita asubuhi baada ya asubuhi. Litapita mchana, litapita na usiku. Na kuifahamu habari hiyo itakuwa ni kitisho tu. Kwa sababu hata sasa hivi wanaisikia na wataendelea kuisikia. Kwao ni kitisho tu.
Koria Rabakuria Rabashinta. Inta Sarabakuria and Sarabosinta. Inta Tantarabakuria Tantarabasi. Nani wewe mlima mkubwa. Mbele ya seru babeluta kwa njitambarari. Nani wewe mlima mkubwa. Mbele ya seru babeluta kwa njitambarari. Nani wewe mlima mkubwa. Mbele ya seru babeluta kwa njitambarari. Si kwa uweza wala si kwa nguvu. Bali ni kwa roho yangu asema Bwana wa majeshi. Si kwa uweza wala si kwa nguvu. Bali ni kwa roho yangu asema Bwana wa majeshi. Si kwa uweza wala si kwa nguvu. Bali ni kwa roho yangu asema Bwana wa majeshi. Hallelujah. Yesu Kristo ni mfalme juu ya falme zote. Yesu Kristo ni mfalme wa falme. Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana. Yesu Kristo ni Alfa na Omega. Oh Yesu Kristo, Yesu Kristo. Hakuna jina lingine tulopewa chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwa isipokuwa jina la Yesu. Jina la Yesu ni jina kuu. Yesu Kristo alisema, mimi ndimi njia kwenda uzima. Mtu haji kwa baba ila kwa njia ya mimi. Yesu Kristo alisema, mimi na baba tu mmoja. Yesu Kristo alisema, mimi ndimi mlango wa mbinguni. Sauti ilisikiwa kutoka juu mbinguni kwa Mungu baba yetu ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu. Ninayependezwa naye msikilizeni yeye. Ambaye yeye ndio Yesu Kristo mwana wa Mungu ale. Anayestahili kuabudiwa katika roho na kweli. Yeye na ndiye ndiye jemedari wa vita hii. Yesu Kristo ni mwana Mungu ali hayu hayu hai. Ngoja nieleze habari za Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Soma Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Inasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno. Neno ni Yesu Kristo. Neno ni Yesu. Neno ni Yesu. Hapo mwanzo kulikuwa kwa neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Yani Yesu alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Yesu hapo mwanzo kulikuwa kwa neno. Naye neno alikuwa kwa Mungu. Naye neno alikuwa Mungu. Na kwa yeye Yesu vitu vyote viliumbwa. Pasipo yeye Yesu hakuna kitu kilichofanyika. Na ndani yake Yesu ndimo mlimo kwa uzima. Na uzima ule ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru ya ngagizani. Wala giza halikuiweza. Huyo ndio Yesu Kristo mwana Mungu ali hai. Anayestahili kuabudiwa katika na roho na kweli. Sio kile kinyago ambacho hawa watu wao wanachonga msalaba, wanaweka kinyago juu yake, wanaweka sanamu juu yake, wanaambia watu waabudu sanamu. Wanawadanganya watu. Watu wenye dharau. Watu wenye dharau ambao wanawapeleka watu jehanamu, wamewadanganya watu waabudu sanamu. Amri ya kwanza ya Mungu inasema, Kutoka 20 inasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Na ya pili inasema, usijifanye sanamu mfano wa kitu chochote, kilicho juu mbinguni wala kilicho duniani wala kilicho chini ya nchi, usikiabudu wala kukitumikia. Lakini watu hawa wao wenye dharau wanafanya sanamu. Wanaiweka juu ya mti ulio mfano wa msalaba. Wanaweka hapo ili sanamu. Wanaambia watu abudu sanamu. Watu hawanapotea kwa sababu ya uongo wa ibilisi ambaye wakuu wao wamefanya agano naye. Wamefanya agano na mauti 28 Isaya 28 na mstari wa 14. Watu hawa wamefanya agano na mauti wakapatana kuzimu. Wakafanya agano na ibilisi. Ibilisi akawapa nguvu zake za kibisi na uchawi wake wa kuzimuni. Na ndio maana watu hao wanaabudu sanamu ambazo Mungu amekataza, lakini wanaabudu. Kwa maana ndio maana unakuta watu wazima kabisa, watu wamesoma, wana madegree na masters na maprofesa wengine, lakini wanaabudu sanamu. Sanamu ambayo haina uhai ndani yake kwa sababu ya uongo wa ibilisi ambao ni baba wa uongo. Yesu Kristo alisema ibilisi ni mwongo na baba wa huu. Kwa hiyo kwa uongo wa ibilisi na kwa uchawi wa kuzimuni anawadanganya watu hawa, wanaabudu miungu mingine, wanaabudu miungu ya sanamu za mawe na miti isiyoweza kuokoa. Neno la Mungu liko wazi kabisa kwamba sanamu zao ni kazi ya mikono ya wanadamu. Zina macho lakini haziwezi kuona. Zina masikio haziwezi kusikia. Zina pua haziwezi kunusa kitu. Zina midomo lakini haziwezi kusema. Zina mikono haziwezi kushika kitu. Zina miguu lakini haziwezi kwenda. Wazifanyao watafanana nazo. Na kila anayezitumaini. Neno la Mungu liko wazi kabisa. Lakini pamoja na neno la Mungu kusema hiyo, watu waovu wanaabudu sanamu kinyume cha neno la Mungu. Na ndio maana wanapelekwa kwa jehanamu.
kama vile maji yanavyokwenda baharini kutoka milimani, ndivyo watu hao wanavyopelekwa jehanamu ya moto kwa sababu ya uongo wa ibilisi na uchawi wa ibilisi wa kuzimuni. Kwa sababu uchawi unampotosha mwanadamu, uchawi unamharibu mwanadamu, uchawi unampumbaza mwanadamu, uchawi unaondoa ufahamu wa mwanadamu. Kwa hiyo mtu akilogwa, ndio maana unakuta mtu akilogwa anaweza kuwa kichaa, akabeba matakataka kichwani akatembea naye. Ukimuuliza atasema nimebeba kitu cha thamani. Anaweza akatembea uchi akasema nimevango. Anaweza akajifunga matambara kwenye miguu akasema amevaa viatu. Kwa sababu uchawi unamharibu mwanadamu, uchawi unaondoa ufahamu wa mwanadamu, uchawi huharibu. Na kwa sababu hiyo ibilisi akafanya maarifa watu kwa hawa wakuu hawa wa hilo shirika. Shirika hilo sasa lenye hawa watu wenye dharau wamefanya agano na mauti, kwa maana wamepatana na ibilisi.